kuwanyonyesha wa Kenya mbali na kutamaushwa na uongozi wa nchi hii. Hivyo walipofika katika uwanja wa Nyayo kujumuika na viongozi wao kuadhimisha Madaraka Day ya 48, fikrani mwao wakitarajia majibu ya masuala muhimu kama vile mzozo wa lini bajeti itasomwa, malumbano ya kuundwa kwa kamati maalum ya kumuidhinisha jaji mkuu na naibu wake, gharama ya juu ya vyakula na mafuta, na bila kusahau hakikisho kuwa mipaka yetu ni salama, hasa kufuatia mashambulio huko Moyale na Turkana kusababisha mauti ya mamia ya Wakenya. Alipoanza hotuba yake, Rais Kibaki aliamua kuangazia ufanisi wa serikali yake. Imewasononesha wa Kenya mbali na kutamaushwa na uongozi wa nchi hii. Hivyo walipofika katika uwanja wa Nyayo kujumuika na viongozi wao kuadhimisha Madaraka Day ya 48, fikrani mwao wakitarajia majibu ya masuala muhimu kama vile mzozo wa lini bajeti itasomwa, malumbano ya kuundwa kwa kamati maalum ya kumuidhinisha jaji mkuu na naibu wake, gharama ya juu ya vyakula na mafuta, na bila kusahau hakikisho kuwa mipaka yetu ni salama, hasa kufuatia mashambulio huko Moyale na Turkana kusababisha mauti ya mamia ya Wakenya. Alipoanza hotuba yake, Rais Kibaki aliamua kuangazia ufanisi wa serikali yake katika sekta mbalimbali. Ingawa Kibaki na Raila waligusia uwajibikaji wao katika kutekeleza katiba mpya, walikosa fursa muhimu leo mbele ya Wakenya kuonyesha umoja wao katika kumaliza mgogoro bungeni wa kuundwa kwa kamati maalum ya kumuidhinisha jaji mkuu. Hawakutoa makataa kwa vyama vyao PNU na ODM wanaonya. Ndio Madaraka Day ya kwanza chini ya katiba mpya. Vile vile inakuja wakati hali ngumu ya maisha imewasononesha wa Kenya mbali na kutamaushwa na uongozi wa nchi hii. Hivyo walipofika katika uwanja wa Nyayo kujumuika na viongozi wao kuadhimisha Madaraka Day ya 48, fikrani mwao wakitarajia majibu. Madaraka Day ya 48, fikrani mwao wakitarajia majibu ya masuala muhimu kama vile mzozo wa lini bajeti itasomwa, malumbano ya kuundwa kwa kamati maalum ya kumuidhinisha jaji mkuu na naibu wake, gharama ya juu ya vyakula na mafuta, na bila kusahau hakikisho kuwa mipaka yetu ni salama, hasa kufuatia mashambulio huko Moyale na Turkana kusababisha mauti ya mamia ya Wakenya. Alipoanza hotuba yake, Rais Kibaki aliamua kuangazia ufanisi wa serikali yake katika sekta mbalimbali. Ingawa Kibaki na Raila waligusia uwajibikaji wao katika kutekeleza katiba mpya, walikosa fursa muhimu leo mbele ya Wakenya kuonyesha umoja wao katika kumaliza mgogoro bungeni wa kuundwa kwa kamati maalum ya kumuidhinisha jaji mkuu. Hawakutoa makataa kwa vyama vyao PNU na ODM wala onyo